Serikali ya kaunti ya Narok imeahidi kukomesha utalii dhidi ukatili ni uradhi dhidi ya wajane katika kaunti hiyo. Akizungumza katika uzinduzi wa kundi la wajane na mayatima, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu alisisitiza haja ya ushirikiano baina ya wadau mbalimbali ili kukomesha ukatili dhidi ya wajane. Haya yanajiri huku maadhimisho ya siku ya ikitarajiwa baadaye mwezi huu, kama anavyotuarifu sasa Loro Otieno. Jumatatu asubuhi tunakutana na Joyce Kiminta akikamilisha shughuli za nyumbani. Kuta ya nyumba yake zikitundikwa picha ya mumewe aliyeaga dunia miaka miwili iliyopita. Joyce anasimulia madhila aliyopata tangu awe mjane, akidai kuwa wanawe wa kambo walichukua stakabadhi zote za mali na kumwacha yeye na wanawe wanne bila namna ya kujikimu. Chakula yangu, kusomesha watoto, kila kitu ndio nilikuwa napata hapa. Mtoto akifikiria ni usiku akuja aitishe rent watu, akute nimepewa hata shilingi hata 5, anakuja na matusi ananitukana vile anataka na vile anaona. Hata saa zingine watoto huwa wanakaa wanauliza kwani baba alienda tuteseke hivi. Madhila ya Joyce yakiwiana na hadithi za wajane wengine 1500 waliojisajili katika kundi la Maa Widows. Kundi hilo linapania kutoa uhamasisho na mafunzo kuhusu haki za wajane ili kuepuka visa vya kutelekezwa baada ya kifo cha waume wao. Mjane kweli anajulikana ni mjane akiwa na death certificate ya mume wake. Kweli huyo ni mjane kweli kweli. Ni kwa sababu wengine tuko wako huko tu na hawajulikani, ni kwa sababu wengi ni wale wanajileta na kweli si wajane. Ukiwa mjane inatakikana ukuwe na nguvu mingi sana, ama maombi huu umeomba sana, kwa sababu inafika mahali unaona unashindwa na watoto. Lakini hii Maa Widows CBO imekuja ili iweze kuwasaidia. Baadaye watanipea ile kitu ambayo inaitwa memorandum of understanding, ambayo wanataka kusema national government wanataka wafanyiwe nini, county government wanataka kufanyiwa nini, kwa CDF wanataka kufanyiwa nini, ili tunapoendelea tuwe tuko pamoja na hawa ili tuendelee na mambo zingine za maendeleo. Huku ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku ya kimataifa ya wajane tarehe 24 mwezi huu, wadau mbalimbali wametoa wito kwa jamii kuhamasishwa kuhusu haki za wajane, haswa katika masala ya urithi. Laura Otieno, runinga ya Citizen.